Karibuni, karibuni, karibuni. Tena jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza half cake. Tamu, tamu sana na rahisi sana kutengeneza. Karibuni sana kama ni returning subscriber na shukuru sana. Kama hauja subscribe ni number subscribe. What are you waiting for? Join the family. Asanteni sana. Asanteni sana kwa click kwenye video hii. Tusisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Inasaidia kukuza channel yangu. Ninashukuru sana and let's get straight into the video. Utaanza kabisa kuandaa mahitaji yako na nitalist mahitaji yote katika description box below, naomba uangalie ili uweze kujua unahitaji nini. Hapo nimeweka unga wangu vikombe vitatu, kisha nitaweka sukari pamoja na chumvi ambao nilikuwa nimeiandaa pembeni. Then nitaweka baking soda kijiko kimoja na robo. Nitaweka baking soda kijiko kimoja kidogo cha chai na robo. Na baada ya kuweka baking soda nitachanganya vizuri kabisa hizi dry ingredients. Baada ya kuchanganya vizuri kabisa hizi dry ingredients, sasa nitaweka blueband au kama una butter, utaweka butter kijiko kimoja kikubwa. Baada ya hapo nitaweka mafuta ya kula kijiko kimoja kikubwa. Then nitaweka vanilla essence kijiko kidogo kimoja. Baada ya kuweka hivyo nitavikoroga vizuri, nitachanganya kabisa na unga wangu ili viweze kuchanganyika vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri nitachukua nazi yangu, nazi yangu pendwa nazi ya Azam, nitaweka nazi yangu. Kama una nazi ya kawaida ambayo umeitengeneza mwenyewe, pia unaweza ukaweka tui lile la kwanza au pia unaweza kutumia maziwa ukaweka. Then nitakoroga vizuri, nitachanganya vizuri kabisa, na baada hapo nitaanza kumimina maji. Maji yangu ni kikombe kimoja kile cha measuring cups, kwa kikombe kimoja nitakuwa namimina kidogo kidogo ili kuweza ku kanda donge langu. Paka pale nitakapoona imeform donge, nitaacha. Donge lako litakapokuwa tayari, utalirudisha katika chombo chako ambacho ulikuwa unatumia kukandia unga wako, alafu utalifunikia. Utalifunika kwa muda wa dakika at least 10. Baada hapo sasa utarudi kwa ajili ya kukatakata hizi shape za half cake zako. Baada ya dakika 10 kuisha, utafunua donge lako. Utaleka katika sehemu yako ambayo utakuwa unaisukumia. Utalisukuma, usilisukume kama le donge la maandazi, na pia lisiwe jembamba. Itakuwa la wastani. Ukishalisukuma vizuri, utakata shape ambazo unazitaka wewe. Na baada ya hapo tutaanza sasa kuuzi fry. Katakata madonge yako, sasa utaweka mafuta katika frampeni, moto wako kisha uko medium to low, then utaweka testa yako ukiona mafuta yanaanza kuwa ya moto kidogo. Then baada ya hapo sasa utaanza kuweka hizi shape zako za half cake ambazo tayari umezikata. Ukishaziweka moto kama mnavyoona hapo, moto ni mdogo ili zi half cake zako ziweze kupanda juu. Ukishaziweka baada ya muda kidogo utaona zinaanza kupanda juu. Zikisha panda juu zote ndio utaongeza moto sasa kidogo ili zianze kuiva. Na zinatakiwa ziive taratibu taratibu ili zisije zikaungua au zisije zikatoka zikawa zime brown kwa nje lakini kwa ndani hazijaiva. Ndio maana moto unatakiwa uwe mdogo, medium to low, baadaye utaongeza kidogo. Kwa utazifry vizuri half cake zako hizi paka pa utakapoona zimekuwa brown, usisahau kuwa kuna zigeuza muda kwa muda. Then utazitoa, utaziweka either katika kitambaa au katika chombo cha kuvujishia mafuta au katika paper towel yako ili kuvujisha mafuta ambayo yatakuwa yamebakia kwenye hizi half cake zako. Na baada hapo half cake zako zitakuwa ziko tayari. Kama nilivyosema hapo awali, half cake zako zikishaanza kupanda juu hakikisha unazigeuza mara kwa mara ili ziweze kuiva upande wote. Pia msisahau
kuweka moto wako medium to low, na half keki zikishaanza kupanda juu ndio utaongeza moto wako kidogo. Half keki kama mnavyoziona hapo zilianza ku brown, nikaanza kuzitoa, zilikuwa zimeshaiva. Ninashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka hapa, nasema asanti sana. Ninaomba msisahau ku like, ku share na ku comment. Pia msisahau kunifollow Instagram, jina langu ni Miss Masao. Asanteni sana. Half keki zetu zilikuwa tamu, nzuri, zinachambuka. Nashukuru sana kama umeangalia video hii. See you next time. Bye bye.